Asante sana. Mimi ni Songa Songa. Mimi Migori natoka Migori County, Uri constituency North Kanyamkago ward. Kamgundo location. Mimi nataka kuongea na Sulei. Si ati mimi na Masai imefika. Kila mtu lazima usimame na kabila yako. Kenya imefika kila mtu na kabila yake. Mimi sasa hii nikisikia tu unagusa hata Jalango, nikisikia unagusa tu Jalango. Hapo tunakosana. Mimi sitaangalia Jalango kwa UDA. Hiyo ni kabila yangu. Wewe nyamaza, utapewa time yako uongee, wewe pia usupport kabila yako. Second, ukigusa na Ramulu Dinga, sitaki kujua. Wewe tu unapatana hapo. Waluya lazima wasimame na Ababu na Muamba. Waluya lazima wasimame na Ababu na Muamba. So long as tunatoka Busia, Kakamega wapi? Huyo ni mtoto wa watu wa Western. Na mimi Ababu na Muamba ni semeji. Sasa mimi naingia hapo yote. Nataka kumwambia Sole hivi. Mimi sijawahi ona mwanamke anamwambia mwanaume, wewe kwa meeting unakuja na mpango wa kando. Na mwanamke ndiye anafaa kuja na mpango wa kando hata kama ni tatu. Sababu gani Sole wewe huwezi kuja nazo? Ama una sura? Weka hata makeup. Niliona Bomas last time aliweka makeup. Na ulikuwa mbele. Watu wakiiba kurela ila mrudinga. Sababu gani tena unataka kukua mbele ababu na mambo kukuja na mpango wa kando? Hata wewe uko na video ya kukuja na mpango wa kando. Hata mimi niko hapa. Kama unataka wanaume wako na nguvu, kuja hapa Jakaranda utapata mpango wa kando hapo Sulei. Ndio. Wa vijana wako hapa. Hiyo mambo ya kuangalia babu na mwamba alienda wapi, alienda wapi? No. Mimi nataka kumwambia government ya UDA hivi. Weka mwekwa mzuri. Nataka kumwambia hivi. Ukiangalia side ya football. Hii ni ukweli. Ukiangalia side ya football, unapata wameweka nani? Wameweka tu Nick Mwendwa. Huyo ni Mkamba. Ndio amewekwa hapa. Ukiangalia mambo ya athletic, wameweka Rudisha. Rudisha at least akuwa nakimbia. Alikuwa anajua wale wako na challenges gani kwa hiyo section. Lakini unapata kama side ya football juu imeshikiliwa na Wajaluo na na Waluya wameweka kando. For example, Gor Mahia wale World Cup last season hakuna hata pesa walipewa. Nick Mwendwa, mimi nilikuwa Kasarani. Nick Mwendwa alikuwa naombea hata Taski bebe kikombe juu si Wajaluo. Unaona? Walipewa tu Gor Mahia walipewa kikombe hivi bila pesa. Alafu kwa mtandao wanasemanga ati maplayers wa Gor Mahia walipwi. Kama we ni champion, ufai kupewa kikombe peke yake. Hata sisi tulicheza ball. Kuna pesa lazima upewe. Eh? Unapata kama Nick Mwendwa alipartisipate, sahi Gor Mahia waendi kucheza CAF juu ya Nick Mwendwa. Eh? Siku gani? Mpaka siku gani tubembeleza? Si kwa ubaya, sisi tunapendaga Wakamba. Lakini kuna some position hapa Kenya, wafai kuwekwa Wakamba. Wafai. Hata mimi nikiona tu side ya athletic umeweka Jaluo, mimi lazima niweke question mark. Sisi wajaka tunajua kukimbia short races, lakini long races naletanga gold hapa Kenya ni ya wakale. Side ya football ukiweka Mluya umeweka Jaluo, sawa. Angalia hata Ivory Coast, nani sahi coach ni Didier Drogba. Angalia France, nani coach? Eh, kama Mourinho alibatika kakuwa coach, eh, na kucheza ball. Yani unasadani Mkamba akikuwa mkubwa. Sasa wa Kenya tutafaulu kwa football? Hatutafaulu. Lazima tumwambie government ukweli. Hawache kusema ati mara nini. Sisi tunajua sisi wajaka hawataki tuingie kwa government. Na sisi pia tutaki. Masaa imefika. Wa vijana wako na talent. Wa Kenya tunajua kucheza ball. Eh? Na unapata kama Nick Mwendwa ni yako hapo. Mimi niko na swali kidogo. Mimi niko na swali. Uko na hakika Wakambe wamesha cheza ball hapa Kenya? Wanaweza fika 100? Wale wamecheza tu kutoka 96 hadi sasa hii. Wanaweza fika 100? Lakini Wajaluo na Waluya na Wakisi. Sasa sasa hii ukianza kuangalia ma teams, Kisi waleta Savannah juice. Nyanza tuko na Gor Mahia na tuko na Chemele. Western. Sasa ndi kila maoni wa kuku. Ukiangalia Masama secondary school ilikuwa inachezwa. Mkale moja tu.
Mkale moja tu ndiye alikuwa anacheza pale mbele. Na huyu kijana alikuwa sawa. Sijakataa. Alikuwa anachezea St. Anton. Kijana mzuri sana. Mimi naomba one time aingie Gor Mahia. Unaona? Lakini nataka kumwambia wa Kenya hivi. Unaona talent wasaidie watoto wadogo. Hakuna na politics najua kuliko wewe. Wewe ni mtu wa comedy chamasa. Nataka kumwambia watu hivi. Mahali imefika. Nick Mwendwa atoke hapo. Nick Mwendwa lazima atoke hapo. Alafu ya mwisho. Nikiongea mambo ya kashawa kutusi na ila mludinga. Mimi sijawahi ona mtoto anatusi baba yake kama watu wanaona. Utalaniwa. Hata utaoa. Jaribu kama unatusi baba yako. Kama baba yako hako na power tu, akiteremusa tu longi kidogo hivi. Aki utatembea uchi. Akiteremusa tu longi, utatembea uchi. Na sasa unamtusi mbele ya watu. Na muambia kashawa hivi. Kuna siku bado nataka umwambia wa Kenya. Raila ni mwalimu. Na tena Raila ni student. Na Raila ana mwalimu wake. Aki decide anaenda university anaenda. Hakuna mtu atablock Raila Moluringa kwa kuingia university. Nataka kumwambia Gachagua hivi. Gachagua, kama bado hujui politics. Mimi tumekubali. Tunaweza kulipia school fee uende kwa darasa ya Raila. Raila atakufundisha vizuri. Hakuna mtu amepitia kwa mkono ya Raila Murudinga ajui politics. Angalia Otino Kajwang, alikuwa anachapa kweli kweli. For example, angalia Babu Owino, anachapa kweli kweli. Angalia Kedi Songa Songa hivi. Na bado hata Ruto mwenyewe ni mtoto wa Raila. Sasa Gachagua ni nani? Kazi yake ni kuvaa vibaya hata ajui.